Nchini konkoro kwa Sara Nyarangi Ontita, tikato ya chake korwa se county ya Kisi, stoko manye kwa buna umoro kio manene buye skuru ya Kimai, DAP Primary School, nigo sabirobo konyi, buku wole ruobo le mbuye skuru ejo, sate vire nigo borobo kemono, na ende nigo botaisa ini, okuwa na anomoli kio ito buye Taya TV, omoliki Kelvin Onderi, nigo abodiri ya serikali, waso ya gati, anene ase wizara yechise, mi kobakonya bunenchere moyo gosegeta na ukine chisemya sorogo ngorwa gusi tigase bono tumera no mulikito oyo gotora terengane yo ayemo ase yemo Kevin Onderi. Thank you. Biamono sana ni gonda sebunge sot mugirange wodi ya tabaka ase skuru ya Kimai Nkora DB Primary School agwasande na balimu gosaboro kiwa mona boro kia ye skuru ya anene kina chile kuligiria ne skuru ye aliye gwetra amake gosamange aywa agochikotora karibu sana mwalimu itabidi tuzungumze Kiswahili kwa sababu unajua uelewi lugha utuambie shule kidogo yale masala ambayo mnayapitia na yale ambayo mmekuwa ama yale ambayo mmefanya kama shule. Karibu sana. Soka hivi kidogo. Asante sana mtangazaji. Soka nyuma hivi kidogo. Eta ya TV wa kututembelea. Jina ni Joshua Okeo, mwalimu mkuu wa shule. Nilipokuja hapa klasa zote zilikuwa za matope. Lakini kupitia mheshimiwa mbunge wetu bwana Osoro madarasa yote nikiwa hapa amefanya madarasa 7 na hivyo tunampongeza. ECD wametufanyia darasa moja lakini hawakumaliza. Hivyo tunawashukuru lakini tunawaomba watuongezee madarasa mengine na pia watumalizie darasa hilo. Changamoto ambalo tuko nalo kwa hivi sasa ni kuwa shamba tunalo halitoshi. Ni ndogo zaidi na katika upanuzi wa shule tunahitaji space ili tuendelee vizuri. Matokeo ya shule ni mazuri zaidi na imeweza kuvutia wanafunzi wengi. Hadi idadi imetoka 200 na hadi sasa na karibia 600. Nashukuru sana. Asante sana mwalimu. Inu mwalimu mwenye skuru yiga ya Kimai Nkora DB Primary School wa Sago Tweranga. Skuru yiga tibu hati oboremo. Ase vago korelega asi yiga. Nimbu watu mwalimu wechi kwa soli. Nikona mwalimu ambaya ni wa sports. Kidogo kama wewe mwalimu ni yepi ambayo umekuwa ukipitia ukifanyisha wanafunzi mazoezi bila mahala pa kuwafanyia ama bila uwanja mahala. Na inja siye lieta engoro kwa seo ngosu nyasani esukuruwe ni nyangite mono ne esukuruwe ngia na wanawe esukuruwe ye yuko bangite engoyo ya andipo na hindi yeba kuchiesa mono lakini bo no wakungu nungu walimu ati kire koteba ege ti intubu ati sa uliwa li mwurobo ke wane yuko pili na rusia bana na waira alita waka akademi tuwacho wakiromo pilo oro yuko wakie kaunti yale guancha etometa kawesa kuo tokorobo li mwobo ere abana baba banke naende ba ko mchezo huyo waandipo biamono biamono sana kidogo mwalimu nikuulize sijui umejaribu kufuatilia kama umejaribu kufuatilia haya masuala ya shamba la shule songa nyuma hivi kidogo na yamefikia wapi ama kufikia sasa hii wakati umejaribu kufuatilia mambo ya shamba la shule ili kuweza kuongezwa ni changamoto gani umepata hapo kwa kutafuta hiyo shamba ya shule? Kwa hakika ni swala ambalo linaweza likahudumiwa na community na mimi kama mwalimu mkuu sina uwezo wa kuweza kuwafikia community kwa sababu hata lugha wanazungumza sielewi, lakini najua wanatakia mema shule yao. Iwapo pesa zingepatikana kupata shamba sisi, hivyo shida kubwa hapa ni pesa kupatikana. Pesa ngwenje zikipatikana bila shaka shamba litapatikana. Vyabona sana. Asante sana mwalimu. Nagotebinga nigonde gaiga skuru ya Kimai DB Nkora. Nindino mwalimu okokoria mangana experiments boigona igu baba gukwana igoro ya batabu ati laboratory tinda manyanga mwalimu ni masala ya laboratory nimesikia wanafunzi wengi hawajapata nafasi nzuri ya kufanya kwenye laboratory. Ombi lako kwa serikali ni lipi? Ombi langu ni kuwa serikali ya serikali kuu kupitia NGCDF wangetusaidia kutujengea labda maabara na pia washikadau wengine pia kama World Bank na mashirika mengine pia wangetusaidia tungekuwa na maabara. Na useme uko grade ngapi kwa sababu sikuzi ninajua ni grade mnafunzwa na vile masomo yenu ya JCS yapo kwenye shule ya Kimai. Anza. My name is Soka hivi mbele kidogo. In our school, we have percentages, for example, in integrated science, we usually use our experience.
but we don't have a laboratory. And we have some equipment that are not, they are not enough. So what I'm requesting the government to support us so that the government to build us Asante sana ekene kibawa tabanke ngani go batagete e laboratory asaba korra chi experiments be mono sana ainara ngenderete ku bor kuro se skuru ye ngora one go se ikimai DB ngora awase bagenderete kurerange serikali nyendri yengi gwacha no niko ngwa krabale saka ngambia mono asega siri nyare ko bakorera asoko babekera ebintu bingamune ebyo ase sukuru yega ya umbe mono sana kuruiga semuga stot mugirango igaiga se kenyorokia gosase gosere igabwa se studio byamono sana.